Karibu tuingie viwanjani ambapo klabu ya wanawake KCB ndio mabingwa wa ligi ya voliboli msimu wa mwaka 2023-24 kwa wanawake. Ni baada ya kuanyuka Kenya Prison City 3 kwa nunge katika finali ya mechi ya mkondo wa 3 iliyoandaliwa hii leo katika ukumbi wa Kasarani, na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Davis Mberia, wanabenki hao wametoa sasa taji hilo kwa mara ya pili mfululizo. KCB walitangaza nia ya kutetea taji tangu mwanzo wa mechi wakiwa nyuka Kenya Prisons alama 22 kwa 25 katika seti ya kwanza na 17 kwa 25 katika seti ya pili. Hapana hodha Edith Wissa na Esther Mutinda wakiwa nguzo kuu, wakifahamu kuwa wamelishika taji kwa mkono mmoja tu na seti ya tatu ingewapa ruhusa ya kulinyanyua kwa mikono yote miwili. Wanabenki KCB walitoa kucha zao zote, Juliana na Mutira akiwaongoza kufunga magereza ya Prisons kwa alama 21 kwa 25 wakiibuka mabingwa kwa seti 3 kwa kavu. Tukianza game ilikuwa ngumu, lakini kumaliza game yetu ilikuwa rahisi. Kama mimi Juliana, hiyo game ya kwanza ile tulicheza na Prison sikuwa nimejiamini, lakini vile tulianza jana nikajiamini mimi mwenyewe na sababu KCB, hivyo ndio imepatia ushindi. Na Mutira nimemcoach kuanzia form 1 akiwa Soweto, nikamleta na KCB kutoka Soweto, nikampeleka national team kutoka Soweto. So ni mchezaji ambaye amegrow na mimi na nikimonitor, so si maajabu amekuwa best overall player. Kenya Prisons wakiukosa ubingwa kwa mwaka wa 3 sasa. Tulianza game vizuri, but baadaye tukashindwa kufanya reception. Service zetu zikakuwa very weak, then blocking yetu pia kaenda chini. And ndio maana tukapoteza game ya leo. So we could see from the league, especially the playoffs, the teams were very of a very high standard. They displayed very good standard, which means our two national teams have good material for the future. Vipusa wa KCB wanaungana na majogo wa Kenya Prisons kama mabingwa wa ligi kuu ya voliboli kwa wanawake na wanaume mtawalia msimu wa 2023-24. KCB na Kenya Prisons upande wa wanawake, GSU na Kenya Prisons upande wa wanaume watakuwa na saka kutamba katika michuano ya voliboli barani Afrika wakati wanawakilisha Kenya, michuano ambayo imeratibiwa kuandaliwa mwaka 2025. Davis Mberia, KTN News, michezo. Shukran sana.